ndipo utatafakaria kwamba unaenda wapi. Ndipo utatambua kwamba sasa kumbe kama ulicheza shuleni maisha yako yako. Mwalimu, katika taarifa yako umesema moja ya sababu za wanafunzi kuacha shule ni mimba. Afadhali anayepata mimba akaenda akajifungua. Lakini anayepata ukimwi tunampoteza. Hata kuwepo tena. Msicheze na maisha yenu. Ndio sababu nimewaambia, nimeanza kuambia shika neno la Mungu. Ili Mungu Roho Mtakatifu aweze kuwaongoza katika maisha yenu ya elimu na maisha yenu ya kijamii. Wanaume wanaowadanganya leo, hizo fedha wanazotumia kuwadanganya walitafuta siku nyingi sana kwa jasho. Kataa fedha za wanaume wanaokulagai. Tafuta fedha zako mwenyewe kwa kuhakikisha kwamba unafaulu mtihani.